Chuti bakoze ibiganiro bingino bica kuri Induni TV kandi baramutse nongere kandi ndabayikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya nkuko mubizi rero Induni TV tudasiba kwa tubaza makuru ashishenge no cyane cyane kwa kinyo barundi bakina hani wacu ndese no hanze y'igihugu abarorezi abakinye bakera bamwe twita aba legende nabandi batandukanye nkuko muwizi aho kama gives mnavyojua ni ule ule mpango wetu, ni hile hile kampeni ya Tuba Fashe. Baada ya kuweza kununulia vifao ma legend ambao wapo nje ya nchi, kuweza kumnunulia vifao huyu Chui, ni mmoja wa wachezaji ambao alikuwa akicheza timu ya Inter FC miaka ya zamani. Ni Chui Magumu. Baada ya kumnunulia vifao Chui Magumu, Chui Magumu walituweza kujielekeza kabisa, tukajielekeza nchini DRC Congo nikiwa na Captain Ali, timu yote ya Indundi TV tukiwa pamoja na Captain Ali kwa ajili ya kuweza kumsaidia legend Dumbo, mchezaji ambaye alikuwa anajulikana sana. Hakuna yule ambaye alikuwa hamjui Dumbo. Dumbo ni mchezaji mahiri sana wa zamani wa timu ya taifa ya Burundi Inama Murugamba pamoja na timu ya Vitalo. Dumbo siku zinazokwisha tumeweza kumtembelea kama gisi nilivyosema na kuweza kumpelekea pesa takriban dola 700. Kwa hiyo sasa ni ma legend, hivi vyote ni vitu ambavyo vinafanywa na ma legend ambao wapo nje ya nchi, ma legend kabisa. Unaona kwa wameweza kujitokeza ikiwemo Abarugira Nef Pasteur. Pasteur sasa anaongelea sasa uwezo ambao umeweza kutumika na kuwashukuru wale wote ambao waliweza kujitokeza. Sasa tutazame video kabisa, tutazame video ya Magumu, msaada wa Magumu gisi tuweza waliweza kumsaidia Magumu na video ya Dumbo Bukavu, alafu tuje tumuone mzee pasta mwenyewe Abarugira Nef goalkeeper wa zamani wa timu ya Inter FC. Tuwasikilize kwanza, tuwatizame hawa Dumbo pamoja na Magumu, alafu turejee tusikie maneno ambayo aliweza kuongelewa na huyu legend goalkeeper wa zamani wa timu ya taifa ya Burundi Inama Murugamba pamoja na timu ya Inter FC, Abarugira Nef. Wa legende wa mwenye tucheza nao wenye wako nje ndio wamenituma hapa nije ni muone, nimletee ka kitu kenye tuko nako, kenye wamekusanya ndio ili tumpe. Sijui kama mzee alikuwa kapteni wa Vitalo, na alikuwa ataka na alikuwa anampenda sana katika timu ya Vitalo sana, kwa kuyaza kabisa alikuwa anacheza, alikuwa anayaza mpira mzuri. Vie Dumbo, salamu. Salamu, sema. Salamu. Unaendelea aje mzee? Make kichwa kidogo, mzuri kidogo, anakuja naendelea, tunasema mzuri kidogo, ndio sema kichwa ndio kwaka kinakuuma. Mungu atakusaidia, utapona. Na mguu nakuuma, genou ile ya zamani ya Vitalo shoki. Shoki hii hapa tu hii. Lakini unakumbuka historia yako nyuma ya Vitalo, wachezaji mko mnacheza nao? Wapi? Hivi kuko wetu kunaombe. Wisi wote tulikuwa tunapendana sana. Na watu wengi, watu walienda, huyu anaenda huku, huyu anaenda. Wanaenda wanaenda wana walikuwa wanaenda mzingine timu, wengine wanaenda Ulaya, wengine wanaenda nje. Unaona kwamba hali yake ni ngumu, hali yake ni ngumu sana. Nafikiri mtoto wake wa pili ataweza kumsemea kwa kutoa shukrani kwa dhati kwa hawa ma legend. Tunasema asante kwanza kwa Mungu kwa kuona kwa kuwafikisha wanamimba wetu hapa, wamefika huko wazima. Tunasema asante. Na yote tulikuwa tukisimulia kwenye simu yamefanyika, tunaona tumepokea bahasha hii ikuwa $700. Tunashukuru sana kwa niaba ya familia Lufumbia kocha Dumbo, tunasema asante na Mungu awazidishie. Tama legend ambao takriban 15 wako nje ya nchi wameweza kusupport kuletea vifao vya kazi, labda maskini, una familia, unahitaji familia, ulikuwa unahitaji kazi, ufanye kazi ili uweze kujiendeleza, ulikuwa una project lakini unakosa mtu ambaye utaweza kumuonesha hiyo project ili aweze kuwekeza, aweze kuwekeza pesa. Umeipokelea vipi msaada wa hawa ma legend wenzako ambao mmecheza zamani? Nashukuru sana kwanza, nawapa hongera na Mungu awazidishie sana tena sana. Kwa imani yao iko moyoni kwao.
Nashukuru tena sana kabisa kabisa. Kuna mtu kwake anakutana hata analala njaa lakini anaamua kujua kuchangia kusaidia watu anatia kutoa mfukoni anatia. Naona Mungu awazidishie. Na hapo kwa zilitoka hapa rudisha hata mara 5, mara 10 na. Ndio ndio. No, ajili gani walitoa? Wanafanya kitu chenye kiko muroho hapa, wafanye kitu cha cha kujipiga. Tunawaita matajiri wa roho si wa pesa. Matajiri wa roho. Eh, bi maana kutoa ni roho, si utajiri. Na wazidi kuambia na wengine wasiwe wavivu. Hii kazi inaweza usilipo hapa duniani utalipo hata mbinguni. Ndio. Juu wema uozi. Wanasaidia hivyo hiyo wanafili kama wanasaidia na labda anajiona ah hivi ah sio yeye. Malipo yake yeye kuna sasa siaoni ile familia yake kuna mwingine atayaona. No. Nile fasi unaweza kwenda sehemu mwatafuta wafanyakazi, wanatafuta watu 10. Ndio. Wakutana na watu 10. Banatoa umoja, so ule, so, wakitoa umoja wa wakia wajifikiri, sasa huu walimkamataji. Kumbe ni ile kizuri chenye huu ulifanya kukusaidia sisi barani wachezaji wa Burundi. Ndiyo. Unaona, itapitia kwako, itapitia hata kwa ndugu yako. Hivyo sasa huyo ndio msaada ambao uliweza kutolewa na malejenda ambao wapo nje ya nchi, majina makubwa kabisa nchini Burundi, uliweza kufanya mambo makubwa. Tayari sasa msaada wa chui mmeuona na pia msaada wa dumbo. Tuliweza kujielekeza Bukavu kwa ajili ya dumbo. Tumsikilize sasa legend nani pastor Abarugira Nef akiongea sasa akiongelea kwa ujumla pesa ambazo ziweza kutumika na kiwashukuru wale watu wote ambao waliweza kujitokeza na kuweza kujitolea kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa malegend. Hakusahau pia yule yoyote ambaye ana uwezo, yule yote ambaye ana hamu ya kuweza pia kujiunga nao kwa ajili ya kuweza kusapoti kitu kama hichi cha kuweza kuwa wanawasaidia malegend. Hawa ni wao ni wa legend, tayari wameshasaidia wa legend takriban watatu nikiongelea wali meli chui pamoja na dumbo. Labda the next ni nani? Nani ambaye atafuatia? Nyie ambao mko mnatufuatilia kwa sasa, karibuni jiungeni na hawa ma legend ili muweze kuwasaidia hawa ma legend ambao hawajiwezi. Huyu ni mpango ambao sisi tuliweza kuita tuwafashe tuwasaidie ma legend. Tumsikilize Abarugira Nef alafu tuje tuseme bye bye. Habari zenu ndugu zangu. Basi kwa hiyo nitakuwashukuru sana kwa jambo mmefanya. Kwa kweli umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Na umeonyesha kama tuko kitu, tuko umoja kabisa kabisa. Kwa hiyo nasema asante, asante natoka kuroka kabisa kabisa. Na Mungu awabariki sana, tena sana. Kwa jambo mmefanya, ya kusaidia ndugu zetu wenye wako huko Afrika. Nitakushukuru sana Bwana Umbe Jedone. Alikuwa anatazama Prince Louis, Mungu akubariki sana. Nashukuru wana Sale kwa kujitoa kwako baba. Simu unapiga kila wakati kila dakika kila sekunde. Sale stopper, akawa mchezaji wa Vitalo. Mungu akubariki sana. Jean-Pierre wanaoita American, alikuwa mchezaji wa Inter FC. Wembo Adolf, alikuwa mchezaji wa Inter FC. Mungu akubariki sana. Juma Mosi, captain wa Inamba, tena wa Vitalo. Kwenye huko Mungu akubariki sana kabisa kabisa. Mukuna, Mungu akubariki. Eshasha Ramazani, gardien wa Vitalo, Mungu akubariki sana. Maestro, Mungu akubariki sana. Kimanda Constantin Vitalo, Mungu akubariki sana. Defenseur wangu huyo mwinamba. Alain Dodi, Swiss, Mungu akubariki sana. Debo Kitenge Vitalo, defenseur wangu na yeye pia mwinamba. Mungu akubariki sana kwenye iko. Saidi Makasi, mchezaji wangu wa Inter FC, Mungu akubariki sana. Kibunda, defenseur wa Vitalo, Mungu akubariki na wewe pia. David Lukoza, ubarikiwe sana, tena sana. Na mimi Habarugira Nef wa timu ya Inter FC na Inhamba, gardien wa Inhamba. Kwa hiyo ndugu zangu, natoa shukurani sana. Shukurani natoka muroho kabisa kabisa. Mungu awabariki, awabariki, awabariki tena sana. Basi, kwa hiyo sasa, grupe imepata pesa 7,547 en total. Tumepata 7,547 plus $350. Basi, tulipata watu wawili tutasaidia, ni
kijana magumu yuko hapo Bujumbura anaitwa Chui Magumu. Eh, dépense tulimfanyizia yote ilikuwa ni dépense ya 4,446,000. 4,446,000 tulimuzia vifaa vya menuiserie, tukamuzia na frigo kubwa ya 1 million et quelques na vingine vingine vitu vingi alikuwa anahitaji na kumlipia nyumba. Voilà. Juna naye apate kujisaidia. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa grupe. Mungu awabariki sana. Na tukabaki karibu na 3,100,000 na 350 dollars. Yote ikafika na kuwa 960 dollars. Kwa hiyo 960 dollars ilibidi tutafute watu wenye wataenda kumuona Dumbo, mchezaji wetu na yeye, jamaa yetu, ndugu yetu mwenye iko kwa Kongo huko, hali yake si nzuri. Tukapata mtu mwenye kutusaidia sana, journaliste wa Indundu. Journaliste wetu wa Indundu, wewe journaliste, Mungu ambariki sana na amwezeshe kabisa kabisa. Yeye pamoja na Captain Ali wako wanatumika pamoja. Wakatukubalia kwenda Kongo kwenda kusaidia ndugu yetu Dumbo. Basi tukawapatia nauli, wakafika kule na Dumbo tukamfanyia envelope ya 700 dollars. Na envelope imemfikia kwa nadhani mtu ana video. Envelope ya 700 dollars imemfikia. Na walenda na amani na wakarudi na amani na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nitoa kutoa shukrani, shukrani kwa nyinyi wote. Kwa nyinyi wote mmejitoa. Na wote mwanatafuta kuingia katika grupe na yeye asijali, anaweza kaingia sio tunatakia. Juu nafaa tusaidie ndugu zetu wasiojiweza. Aya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki tena sana. Na grupe itaendelea kusaidia na wengine wasiojiweza. Asanteni. Tunawapenda sana ndugu zetu mwanao tusuvire na muendelee kutusuvire kabisa kabisa na tusaidizane. Yaani wanasema umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Na nguvu tumeonesha kabisa kabisa na tutaendelea kufanya kuonesha kama tuna nguvu. Aya, asanteni. Mungu awabariki sana. Huyo ndiyo Abarugirane, goalkeeper wa zamani wa timu ya Inamba Murugamba, timu ya taifa Burundi Inamba Murugamba, pamoja na timu ya NTFC, na pia aliwahi kuwa na mtoto mchezaji ameweza kuchezea timu ya taifa ya Burundi, nikisema Abarugira David. Mimi na wewe nafikiri umefuatilia kabisa maneno matamu, maneno ya ladha, maneno ya sukari ambayo anaweza kuongelewa na legend ambaye anajulikana kwa jina la Habarugira Nef. Mimi na wewe sasa tukutane kwenye vipindi vingine. Nikutakie mchana mwema, aidha usiku mwema. Chao chao.